Nenda! Mama unaenda wapi? Hapa gari limejaa. Mwenye tumbo hili, ndiyo mwenye tumbo hilo. MC bwana wako, MC bwana wangu. Na mimi nataka nifaidi unachokifaidi wewe. Kuna vitu kwa kibao mtaani kwetu, wajinga ndoni wao mtaani kwetu. Kuna vitu kwa kibao mtaani kwetu, wajinga ndoni wao mtaani kwetu. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwa na buku na shiba, mtaani kwetu madada poa kibao. Yule pale ndo yule tulokuwa naye siku ile, zile hela zilioibiwa ndo yule tulikuwa naye. Alafu yule ndo yule siku ile ameniambia nibonyeze namba 100, ndo maana siku ile nikaja nyumbani nikakwambia nibonyeze namba 100, ndo yule alioniambia. Sasa buraza, kwa kuwa tumeonana naye, tumuwite. La mundani suku wile nilikosea namba kuziandika vizuri. Sungajua tena sisi. Watoto bwana. Unakika yule ndoleo kupari zile namba moja. Ndo huyo huyo buraza. Mimi ninayakiri. Mwenye mbaki kwenye cha kukalia. Mtu hapa mala moja. We bazuka. Jishikilie. Usijiachie kama tai. Utapepea sasa hivi na upepo wa kimbunga. Sinza wao namna hiyo kigoda nani hapa? Ushakula banki zako zinakudatisha, ushakula skanka eh? Tulia kama kitenesi nitakudondosha dondisha sasa hivi hapo nikupige kitaratibu. Au unasemaje? Nisikilize babla. Yaani hapa kuna mambo mbaya. Yaani ni mambo tafrani. Unaeleza mambo gani babla? Hem nisikilize. Kuna kipindi ulikuwa gana soo na udogo. Sasa baada ya kupata soo na udogo, kuna poti mmoja alisema kuna pesa zimeibiwa. Baada hapo akaja akachukua pesa zenu kwenda kuzipi? Kwenda kuzipima. Lakini akatoweka juu kwa juu kama ndege. Mimi nataka namba ya poti. Naomba maswali nitakayokuuliza unijibu kama jibu linavyohitajika kujibiwa. Hivi. Acha hii mimba niliyokuwa nayo mimi. Kuna mwanamke yeyote umempa mimba? Hapana. Sina mwanamke ambaye nimempatia mimba. Na nilishakwambia awali mwanamke ni mmoja tu ninampenda. Na ndio wewe kungu hii. Narudia tena. Licha ya hii mimba niliyoibeba mimi, kuna mwanamke mwingine umemimba? Na mimi narudia tena. Hakuna mwanamke niliyempatia ujauzito zaidi ya wewe kungu. Na ninakupenda sana. MC unakosa aibu. Unashindwa kuongea ukweli wakati nimekuuliza. Sawa. Na nyumbani tu nikwambie kuna ugeni. Kisofa nimemsikia akigombana na mkewe. Maana mara ya kwanza ulimpa udogo namba. Ile namba ilikuwa ni 100. Ni kutoa huduma kwa wateja. Sasa nahisi labda utakuwa ulikosea. Naomba usaidie namba yake really ili niweze kumpigia nijue pesa yangu iko wapi. Niondoeni uchizi. Sawa. Ndomaa nimekwambia hizi banki unazovuta hizi zinawachanganya. Ondoa chizi kabisa. Namba gani mimi nikae na udogo? Wewe unanifanyisha mimi na udogo? Eh? Uangalie umri wangu. Unanifanyisha na ndio tukapime simu mzani, tukapime hela, naenda kupima wapi? Sikia babu. Kama mkosa cha kuongea sio unaitaita watu tu. Sawa? Watu na michongo tu tunaomba tu kibaya ya kufanya hapa mjini. Sasa nikapime nini sasa? Hela gani udogo umenipa kapime? Namba gani nimekupa? Eh? Nikupa namba gani? Yemwe yemwe wakipara wanyamweru we. Buraza kisofa, umesahau siku ile mpaka hela zetu zikaenda kukaguliwa kweli? Mpaka siku ile ukanipa tena na namba ukaniambia nibonyeze namba 100. Unataka kunifanya mimi zumbu zumbu eti? Leo DJ nani? Chapago malazuchu. Ani, watu kama ndio kwa nakaa na yumba yumba. Sikia hii, bazuka. Hii chuma chakavu hii. Sawa, kaoje peleka na kenta itakudolea hii. Wai mapema kurudisha nyumbani. Huyu ni chizi. Na kauli alizojibu huyo mwanamke wake, kasema mimba ya MC ambaye ni wewe. Na kuuliza unakataa unamaanisha nini? Na hapa ninavyoongea, Shami yuko nyumbani kwako. Alafu hakiniumi kuwa labda umempa mtu mimba. Kinachoniuma mimi, umeenda kutembea na rafiki yangu. Tuko nyumba moja. Tunashia baadhi ya vitu. Leo hii naye anasema mimba ya MC. Kumbe ndio wasela mlivyo eh? Labda nikwambie kitu kimoja. Ukweli siku zote unajitenga na uongo. Na kutaka kulitambua hilo. Mwangalie Dula Makabila amejitenga na mkewe. Huo ni ukweli.
ile mimba ya Shami ni mimba ya kwangu. Na nyama ya Nundu ndo ile ile. Ya tofauti na majina ya mabucha. Sawa. Wewe unavofikiria mimi naishi vipi? Nilikuwa na mwanamke wangu. Nikaja kuachana naye. Imekuwa zali zalina. Nakuja kukupata wewe kungwi. Nika tap tap screen. Ilikuwa sio poa. Lakini sasa kuna wakati kungwi ulikuwa unabanwa na mumeo. Wewe unafikiri kimbao mbao mwili mdogo sound ya bufa nitaishi vipi mimi? Ikawa ni cheche chele ya chele. Na likaja zali zalina la pili. La huyu Shami ambaye tunamzungumzia hapa. Nisikilize babra, hata kutufanya sisi maborizozo, usinifanye mimi biringenge, umenielewa vizuri? Hakuna kama mtu anaweza kuchukua mashine ya kufakaenda kupima hela. Hata huko Kongo DCR, sisi Kongo USA huko. Hakuna hiyo mashine. Sio umenipata vizuri mzee. Yaani wewe ulitumia akili ya panya. Yaani kama unajitoa akili. Yaani mimi doctor, doctor kutibu machizi, niko mirembe pale, ukija utanikuta sometime moja. Hiyo michezo unayocheza. Ni kama mimi naelewa. Wewe na yule ni platform hii? Platform moja. Usitulize. Poa. Sipoi. Kwa sababu una hela yangu. Na hiyo hela, si unadai pesa mzee? 1050. Mimi mtoto wa chuga. Chuga atokei fadla. Chuga natoka wajanja. Labda mdogo wangu ndo umemfanya fadla. Ila so mie. Hiyo pesa ni umejilipa mwenyewe. Tulia, nesa nesa. Vinafyatuka vya udongo hapa. Unasema kwamba 1050 nimejilipa. Najilipaje 1050 yangu? Baba, deni liko pale pale. Na yeye nika tap tap screen. Lakini sio kwamba mimi ndo nilikuwa nampenda. Shobo zake yeye mwenyewe. Si unajua masela kismati. Amini kwamba muone mwanangu afagiliage utumbo. Angalia sura wala kalio. Yeye anachoangalia ni upwiru unatoka vipi. Sasa basi, wewe unavozania kwamba wewe ndo ungekuwa mimi. Uongeza kuitoa ile mimba. MC, kwa kweli umenikosea sana. Yaani nilikuwa natembea kifua mbele kwa kutegemea penzi la msela ambalo lina halina kuchitiana, halina kusalitiana. Na mimi ninachokijua wasela hawanaga shia za wanawake. Wewe ni msela gani? Ni msela gani wewe? Unajua wewe uchokosea. Na umeamua maamuzi ya haraka haraka kungwi. Sawa. Unapofikiria kwamba dunia leo nani anataka kuachika kwa mume wake? Watu wanang'ang'ania ndoa. Sawa, mimi ni muuni. Kuna kati inakuwa ni mbombo ngafu mbengele mbengele mjomba. Sawa. Tutakaa ndani. Tunaweza tukala upepo na tukashiba. Sawa bwana, tusitegemee kama tutapata msosi kuna wakati. Kwetu, kwetu, kwetu. Mimi mwanzo nitakuja kukulilia na lia vibaya mtu mzima mimi. Sawa baba. Nitakupandisha mashetani ya kizalamu sasa hivi. Sasa hiyo 1050 unavyosema wewe tumegana 25 25 tu. Ah, nimepata nini hasa? Mimi dada yako liko pale pale. Sasa nisikilize vizuri. 25 unampa yule, nenda akachukue, alafu jazia na yao kwako. Unapata lile deni ambalo ulikuwa unanidai. Na kama utataka kunifuata kunidai tena hela yako. Bana, unatafuta shari. Alafu shari mimi natoa bule. Yaani stoi hata kwa hela. Vuka ustari hapa chini. Nitakuonyesha mimi ni nani, nchuga au mtoto wa Dasarade. Kiru. Mtaani kwetu, kwetu, mtaani kwetu, matala wanaelewana, kwenda kanisani mpaka kulazimishana. MC, hivi unaweza kaniambia nini maana hiki? Sielewi ninachokiona. Unataka kuniambia kwamba ulikuwa unatupiga danadana kwenye uwanja mmoja na ukaamua kushinda baada ya mabeki yote kusogea mbele? Usichokijua Shami, mimi ni mtoto wa kiume na kuna wakati umri ukifika inabidi uoe. Mimi wakati ulifika na katika kwenye kuzurura zurura kwangu ndipo nilipokutana na kungwi. Ndio nipo nikapiga tap tap screen.
sijamaliza hapo, sawa, nikaja kukutana na wewe. Na wewe nika tap tap screen. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba hata yeye kitendo cha kwenda kudai talaka kwa mume wake, mimi nafikiri kwamba anakosea. Na yote tisa ilikuwa ni lengo la utafutaji tu. MC, kwa hiyo kungu yeye ni chizi. Yeye ataamua kutoka kwa mume wake na kuja kukaa kwako, yeye ni mwenda wazimu. MC, kwa nini unafanya hivi lakini? Unadhani mimi ningefanyaje? Kuna wakati jogoo naye akizeeka na taga, lakini hawezi kuwa kama tetea. Sawa bwana, mimi ninachokifikiria yule mwache akae, wote naishi na nyinyi. Nisikizeni nyie niwaambie kitu kimoja. Nyama ya nundu, nyama ya mkia, zote ni nyama. Zinatofautiana majina ya makucha tu. Nyinyi wote ni mwapa samani kubwa sana mpaka leo mko ndani kwangu. Na kinachoniuma zaidi mimi kimbaumbao mwili mdogo saundi ya bufa ni kwamba sina hata 10. Yaani sielewi, sijui nifanye nini. Labda niwashirikishe nyinyi. Tufanyaje? MC, wewe ndio baba, fanya utakachofanya. Okay, sawa. Mimi nakuja. Fanya haraka baba. Fanya haraka. Nyoo. Unaita mapenzi. Unajitoa na sauti sana. Huko nguna akili kweli wewe. Ungekuwa na akili ungebeba mimba ya MC. Au kokote kuchanganya damu huko na kingine. Hiyo nguo yako nahisi umenifunga hiyo. Naomba unifungue ni wa kwanza kuzaa mimi. Usinichanganye bwana wewe. Kwetu kwetu mtaani kwetu matala wanaelewana kwenda kanisa. Afadhali nimekuona jirani. Unajua sisi ni wa kiume. Na hapa tunaishi nyumba moja. Sioni haja kugombana jirani. Funika kombe mwanaramu apite. He! Wanasemaga mchawi ndugu, mchawi ndugu. Cha ajabu wewe sio ndugu yangu, unaniletea uchawi. Ulishawahi kuona wapi mtu anaweza kutoa msaada sehemu ambayo yeye katendewa baya? Yaani wewe nitendea baya, alafu nikusaidie. Haya ndikusaidie nini? Wanasema mzigo mzito, mpe Mnyamwezi. Kungu nimekubali kuwa mzigo ni wa kwangu. Na ninapoongea mimi na wewe, yuko ndani na tap tap screen. Yaani namaanisha ujungu umempata, mjomba anataka kwenda kujifungua. Aya. Uchungu kumkamata yeye kungu. Mie kuja kuniambia na nusu nini labda pengine? Shida yangu mimi jirani. Sina kitu. Sina pesa. Kula kulamba lamba kushiba imani ndo ninapoishi mimi. Na shida yangu kubwa kutoka kwako. Naomba unikopeshe 1080. Lengo nimpeleke hospitali akajifungue. Wewe jando lako umelipata polini au hospitalini? Kwa sababu kama umelipata polini, basi ungekuwa na akili timamu. Kwa sababu kule unaelekezwa hadi akili timamu. Ukijifanya chizo letwa kichizi chizi hivyo hivyo. Si unaelewa vizuri wewe? Kule ukienda polini, kule nakugea sasa fundo. Fundo la sisi tulipata polini jando letu. Maana kule unafundishwa desturi na wazee. Wenyewe wasemaga maneno ya wahenga. Sasa hivi wahenga wamepotea. Ila sisi sasa tulipata jando. Kule na wahenga tunajitambua. Umenikosea sana. Siwezi kukupa shilingi 10 nyekundu. Eti uende kumsaidia mwanamke aliyenisaliti mimi na kuniacha mchana kweupe akaja kwako. Ngoja nikwambie kitu kimoja babangu. Huo ndio wanaume. Huo ndio ukubwa. Wewe ulikuwa unaseleleka ganda la ndizi? Sasa wakati unaseleleka ganda la ndizi, mimi niko mafia, mijasho inakutoka chumbani kwako na mke wangu. Sasa hivi sasa, wakati wa kutoka mijasho kwa ajili ya kuleta kiumbe duniani. Wakati wa kutoka mijasho kwa ajili ya shida na matatizo. Na ndipo uje kugundua kwamba mimi nilikuwa naumia kiasi gani. Mbwa wewe, tena ukome, usinishirikishe. Sura nyeusi kama unarudi nyuma. I just come to back.
Kuna vitu kwa kibao mtaani kwetu, wajinga ndoni wao mtaani kwetu. Kuna vitu kwa kibao mtaani kwetu, wajinga ndoni wao mtaani kwetu. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu. Mtaani kwetu kugombana kawaida, mtaani kwetu kiwanabu kuna shiba. Mtaani kwetu madadapu wakibao, atuangari sula si kwetu msingi kalio, kalio. Nasema kwetu, kwetu, mtaani kwetu, kwetu. Tumzimana lia kasemwa sana, kwetu mziki atuzimi mpaka azana. Unataka na dada wanatakana, dunia imeisha mta.